Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya nyama ya viungo tamu kabisa. Na hivi ndivyo itakavyofanana. Kama we ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Mahitaji yetu, tutaanza na kuweka mafuta katika kikaango chako kama hivi, na utayawacha yashike moto hadi yawe moto vizuri kabisa. Baada ya hapo utaweka nyama yako ulioiosha na ukaikausha maji. Baada ya kuweka nyama utaweka chumvi kiasi chako mwenyewe. Alafu utaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kiwango unachopenda. Mimi hapa nilitumia kijiko kimoja cha mezani. Alafu utakoroga vizuri ili nyama na vitunguu na chumvi vipate kushikana. Baada ya kukoroga vizuri utaifinika hii nyama kwa muda wa dakika 3 ili ipate kujipika, okay? Baada ya dakika 3 utakuja utafungua na utaikoroga vizuri. Alafu utaweka kitunguu maji ulicho kikatakata. Baada ya kuweka kitunguu utaifinika tena hii nyama ili iweze kupikika kwa dakika zingine 4 mpaka 5 hapo, yani utaiangalia ili isiweze kuungua. Kwa hivyo itategemea dakika 4, 5 hata dakika 6 inaweza kufika. Baada ya hapo unakuja unafungua nyama na kuikoroga tena, kuiangalia. Maana nyama ukiweka motoni huwa inajitoa maji kwa haraka. Kwa hivyo huwa si rahisi ianze kushika haraka. Kwa hivyo itakuwa unakoroga na kufinika hadi nyama itakapopikika na kukauka maji yote kabisa. Baada ya hapo utakuja utafungua tena nyama, itakuwa ipo kama hivi, imekauka maji kabisa na imejitoa mafuta tena vizuri. Baada ya hapo sasa tutaweka maji, na utaweka maji ya kutosha ili nyama iweze kupikika hadi iwe laini kabisa. Hasa itategemea na nyama yako ni ngumu ama ni nyama laini. Utaifinika hadi iive. Sasa tunatayarisha viungo vyetu. Utaweka mbegu za giligilani nusu kijiko, mbegu za shumari nusu kijiko, na jira nusu kijiko. Utaweka na star moja pamoja na kijiti ama mti wa mdalasini. Utavipika hivi kwa muda wa dakika 2, moto wa wastani. Hatutaki viungue, tunataka viwe kama hivi, okay? Baada ya viungo vyetu kuiva na kupoa, sasa tunavisaga. Utaweka katika blender yako ya kusagia vitu vikavu, alafu utavisaga hadi viwe laini kabisa, yani vipate kuwa unga kama hivi vyangu unavyoviona hapa, na vipo tayari kutumika. Sasa tunakuja kufungua nyama yetu kuiangalia inaendelea vipi. Tumepata maji yamekauka na imeiva vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa tunaweka vile viungo tulivyovisaga na pilipili, na pia naweka manjano nusu kijiko ili kupata ladha zaidi. Baada ya hapo utavikoroga vizuri kama hivi, alafu tutavifinika kwa muda wa dakika 2 ama 3 peke yake, kwa sababu viungo vilikuwa vishaiva na nyama tayari ishaiva. Na tutaki viendelee kuiva zaidi ya hapa, hapana. Tutafinika kwa muda wa dakika 2 hadi 3 peke yake, na tuepue na nyama yetu ya viungo ama nyama yetu kavu itakuwa ipo tayari kwenda kuiandaa kama mnavyoiona, okay? Sasa tunaandaa nyama yetu kwa sahani kama mnavyoiona. Nyama hii ni tamu kabisa. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mtaipenda sana hii nyama. Na kama wewe unapenda spices nyingi, hii nyama utaipenda sana. Manake hii nyama kwa kweli, yani ni nyama ya spices za kutosha. Na iko na ladha nzuri zaidi hizi spices kuja kuziweka mwisho kama nilivyofanya. Kuna ladha nzuri sana unapata kutokana na hii nyama. Na mpaka hapa ndio mwisho
wa mapishi yangu kwa siku ya leo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki.